Elon Musk ametajwa kuwa bilionea nambari moja duniani baada ya utajiri wake kufikia zaidi ya dola bilioni 303. Hivi wiki za karibuni, bilionea huyo utajiri wake umekuwa ukiongezeka kwa kasi kubwa sana, kutoka dola bilioni 250 hadi dola bilioni 271. Sasa nini siri kubwa iliyopelekea utajiri wa bilionea huyu kuongezeka kwa kasi kubwa? Kwanza, tunatoa na kampuni yake ya Space julikanayo kama SpaceX, ambapo market cap yake imeongezeka kwa zaidi ya dola bilioni 100. Lakini pia na kampuni yake ya magari Tesla, market valuation yake imefikia zaidi ya dola trilioni 1.087. Hivyo kumfanya kuwa bilionea nambari moja duniani mwenye utajiri mkubwa sana. Ukiangalia hivi sasa, Elon Musk utajiri wake ni zaidi ya makampuni makubwa kama Exxon, Netflix na PayPal. Maoni yako kuhusiana na maendeleo makubwa sana yanayofanywa katika nyanja sasa teknolojia, lakini pia na utajiri wa bilionea huyu Elon Musk ambao unaaccelerate kwa spidi kubwa sana.